Leo hii ndio kuonyesha jinsi ya kuedit picha kwa namna ya kiteknolojia zaidi au kiufundi zaidi. Kwanza tuko na application moja inaitwa Cuts. Application yetu then tutachagua picha ambayo tutaenda kuiedit. Mpaka 500 ya lens. Then tutadili na capacities za rangi. Kisha kwenye niwe na capacity ndogo. Capacity ndogo sana.
tutaitumia nayo. Make sure utapata rangi ipi ambayo unaitaka. Kama hii ndio imeshuka, basi tutachukua hii. Tuta finalize. Sasa kichobaki tutafuta hizi rangi ambazo ziko nje huko. Make sure you zoom my picture. Tafuta hizi zote. Kama wewe utakuwa unaweza kulengesha, basi angalia, tumia brush ya size ndogo ili usivuke mipaka. Kama panguo naona tungo tumeipaka, tapunguza size.
Basi hapo kama unavyoona picha imetulia, imekaa vizuri. Pia utaizoom kwa mbali, utaona wapi hapajakaa vizuri, basi utairudia tena. Basi kama unavyoona picha yetu imetulia, picha iko vizuri, na sikutaka video iwe ndefu sana. Basi naamini utakuwa umeelewa vya kutosha. Usisahau kusubscribe katika channel hii pia, na huko hivyo utafanya hivyo hivyo. Pia usisahau kusubscribe katika channel hii na uone jinsi tutorial zingine zitavyokuwa. Basi unaweza kucomment chini hapo kama una swali lolote, unaweza kucomment, au jinsi ya kufanya chochote kwenye hii picut kwa edit picha, unaweza kucomment hapo chini. Usisahau kusubscribe, share, like.